tunapaswa kuyasimamia kwa uzuri. Na mambo sita hayo ni kusimamia mwili wetu. Sisi wenyewe tusimamie mwili wetu kwa uzuri. Lakini katika kusimamia mwili wetu, tutumie muda wetu vizuri katika kusimamia huo mwili wetu. Lakini pia tunapaswa kufanya kazi. Katika uwakili tunahimizwa kufanya kazi kwa ajili ya kufanya uzalishaji wa kufanya maisha yetu yaendelee. Kwa hiyo kanisa lilipokuwa limeanza, Mwenyezi Mungu alipoanzisha kanisa, umma wa kibinadamu alipoanzisha Adamu na Hawa, akawafundisha kufanya ibada. Na ibada hiyo akawa amewafundisha kufanya ibada kwa kumheshimu yeye ambaye ni mpaji wa vitu vyote. Baada ya kuwa amefanya uumbaji, akamweka binadamu na akamwambia mambo ya kufanya. Mojawapo ya mambo ya kufanya ni ibada. Lakini katika ibada hiyo haiwezi kufanyika bila kutoa sadaka. Na wale wa kwanza waliokuwa wameanza, Kaini, watoto wa Adamu Kaini pamoja na Habili, wakamfundishwa namna ya kumwabudu Mungu kwa kweli, na wakaambiwa wao wanatoa sadaka. Tunaona Kaini analeta sadaka yake kwa mjibu wa Mwanzo 4, sadaka yake haikubaliki. Habili analeta sadaka yake, inakubalika. Hao ni waabudu wawili ambao wamekuja katika kufanya ibada. Katika ibada kuna kujumuika, kuna kumsifu Mungu, kuna kutoa sadaka, kuna kusikiliza neno lake. Na hivyo basi baadaye wana wa Israeli wakafundishwa, walipoenda utumwani Misri, wakapoteza ibada ya kweli. Walipokuwa akitoka, Mwenyezi Mungu akakutana nao tena jangwani, akawakumbusha kwamba jamani, pamoja na kwamba mimi nimewaita kutoka Misri, nimewakomboa, nataka mtembee katika barabara ambayo nataka mwende. Kwa hiyo akawakumbusha kutoa sadaka, kutoa zaka. Na alipokuwa akitoa hizo sadaka na zaka, kwa mara ya kwanza walijenga hekalu ambalo walikuwa kwenda kukutana na Mwenyezi Mungu. Na kutoka hapo Yesu akazaliwa. Alipozaliwa likaanza kanisa. Lilipoanza kanisa, sura ya 5 ya kitabu cha Matendo, watu wanatoa sadaka zao, na mmoja anaitwa Anania na Safira wakatoa ahadi. Na niwakumbushe msikilizaji, mtazamaji na sisi ambao tuko hapa, epuka sana kutoa ahadi mbele za watu. Unachemka, unahemka, unatoa ahadi kwamba utatoa 2,000,000, utatoa 3,000,000, utatoa 200,000, alafu mwisho wa siku unaingia mtini. Si vizuri. Bora unyamaze, usitoe ahadi, lakini baadaye utoe, kuliko kutoa ahadi alafu unaingia mtini. Kwa hiyo tukaona Anania na mke wake wakaadhibiwa. Kanisa lilipokuwa linaanza likafundishwa kwamba inabidi washiriki wa kanisa wanaomwabudu Mungu wa kweli wawe waaminifu. Sasa Yesu kabla hajaenda mbinguni alienda kufanya ibada. Na alipokuwa ameenda kufanya ibada, akawaangalia watu wakitoa. Naomba nikualike twende Luka 21 mstari ule wa 1 na kuendelea hapo mpaka wa 3. Akaona watu wakiwa kwenye ibada na wanatoa sadaka. Luka 21 nasema, akainua macho yake akawaona matajiri wakitia sadaka zao katika sanduku la hazina. Akamwona mjane mmoja maskini akitia mle senti 2. Akasema, hakika nawaambia, huyu mjane maskini ametia zaidi kuliko wote, maana hao wote walitia sadakani katika mali iliyowazidi, bali huyu katika umaskini wake ametia vyote alivyokuwa navyo. Ukifuatilia hilo fungu kwa karibu, kwa nini huyu mjane aonekana amevuta usikivu wa Yesu na umevuta ufahamu na uelewa na mtizamo wa Yesu uvute, na Yesu akashindwa kujizuia, akawaambia katika waliotia wote huyu ametia zaidi.
Sasa kama ilikuwa kama sisi sasa hivi tunachukua bahasha, jilisi 6bet hapa na kazana kabisa, nyanyua bahasha yako, na unapokuwa unatoa weka kwenye sanduku. Ni kweli na tumetengeneza sanduku vizuri, lakini mle ndani ya bahasha hatujui umeweka shilingi ngapi. Si ndio waabudu wenzangu? Hatujui umeweka shilingi ngapi. Anayejua ni wewe na nani? Na Mungu wako, ndio mnafahamu. Wakati ule wa zamani hapa Yesu anaposema huyu mama ametia vingi kuliko wote, walikuwa wanabebewa, maana hakukuwepo na noti. Hawa watoaji walikuwa wanabebewa, na alikuwa hapo mhamasishaji aliyekuwa anahamasisha, na anapohamasisha anasema hapa anakuja mzee fulani tunamfahamu, anavijitoa na amebebewa mzigo wake wa fedha, anakuja na mimina kwenye sanduku, pesa zinalia kimaliza hapa anaingia mwingine. Kini yule mama yeye akaenda kimya kimya akatoa pesa zake senti 2. Hizo senti 2 hizo, jana tulipoangalia jinsi ambavyo kanisa la Waadventista lilivyoanza, wakawa wamesema watu wanaopata dola 100 watoe hiki, wa kike, wa kiume, vijana. Lakini baadaye wakaambia hapana, twende na mtindo ambao Mwenyezi Mungu ameuasisi tangu mwanzo. Hizo senti 2 hizo zinawakilisha zaka na nini? Mkutano zinawakilisha zaka na nini? Zaka na sadaka. Kwa hiyo hapo ni 20% ambayo haina mgogoro kama kianzio. Na huyu mama anasema aliweka, ndiyo ilikuwa hela yake ya mwisho. Na hiyo inatufundisha kwamba sasa katika somo la leo, tunapoenda kujifunza somo la leo linasisitiza tuwe waaminifu katika mapato yetu tunayopata, tuwe waaminifu kutoa kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Mkutano kwa ajili ya kazi ya nani? Ya Mungu. Kwa hiyo sisi wote tumeitwa kwa mjibu wa fungu letu la Wakorintho wa kwanza 4 mstari wa kwanza na wa pili, nasema tumeitwa tuzijue siri za Mwenyezi Mungu. Tukishakuwa tumezijua, basi kwa sababu yeye ndiye aliyetuumba, tunamuuliza unataka tufanye nini? Anatuambia naomba mtoe zaka na sadaka, ili hizo zaka na sadaka nizitumie kufanya kazi ya kupeleka Injili, ili watu wengi wafikiwe na neno la Mungu. Na hivyo basi jioni ya leo nawakumbusha, jana niliwasimulia kisa cha jamaa zangu wa Kuria. Naomba jana nilishia mahali fulani. Hawa jamaa zangu wa Kuria wanajua namna ya kusaidia watu ambao hawana uwezo. Kijana aliyekuwa hana uwezo akioa, alikuwa anasaidiwa na jamaa ile klani ule ukoo ule. Kampuni yangu ya Wakuria zimo koo nyingi. Wapo wale wanaitwa Wakule juu kuanzia Tarime kwenda huko juu, wanaitwa Wakuria wa juu. Hapa Tarime kuanzia Kibumaye kuja Tarime mjini hapa, hao nao ni jamii fulani hivi naitwa Timbaru. Kutoka hapo Tarime mjini kuja mpaka hapa kwa Kinagachuma hapa, hao naitwa Wakenye. Kutoka hapo basi kuna wengine walihamia upande wa pili wa Kiagata huku Wegero, wakaenda Kiagata, wengine wakaenda Mgango kule. Sasa hao jamaa zangu wa Kuria wanamsaidia huyu kijana, najenga hoja ya uaminifu na ambayo nilianza jana, ili tuone na sisi tujilinganishe na jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu ametuamini. Kwa kijana anapewa ng'ombe wa maziwa, na kama anapewa na ng'ombe 4 wa kulima, anasaidiwa kupata jembe la kukuta na ng'ombe. Na jana nikawaambia sasa huyu ambaye amekabidhiwa mmoja hakuwa mwaminifu. Ng'ombe walipokuwa kiachisha, anachukua wale ndama anaenda anawekeza kwa ndugu mwingine. Alafu anaenda ananunua ngozi ya ng'ombe hawa wa ndama, anaenda nawaambia wale ambao wamewekeza kwake ng'ombe kwamba ndama amefariki. Wao na msamiati wao wamba tutamosagaria, yani tamosagaria arebe anyore akine, yani akue, anakuwa katika kufanya kazi kwa bidii, alafu
ng'ombe wanapoongezeka, kwa sababu amepewa kulimia na lima, ananunua za kwake. Baadaye hao ambao amewekezewa kwake kama wakili, ameaminiwa kwamba anaweza kuwatunza ili baadaye warudishie wenyewe. Sasa jana kawaambia, yupo jamaa mmoja anaitwa Mokangi, yeye akafanya huo mtindo. Lakini mwingine alikuwepo anaitwa Mungaini, yani yeye huyo sasa, yeye alipowekezewa kwake akawa mwaminifu, akafanya kazi kwa bidii. Baadaye akawaambia wale waliomwambia, bwana ng'ombe wenu mliowekeza kwangu hawa hapa, naomba mje mchukue. Na wamezaliana, kuna ndama wa kutosha, wamezaliana. Hawa wenye ng'ombe, huyu Mungaini huyu, wenye ng'ombe wakamwambia, sasa bwana, kwa vile wewe umefanya kazi ya kuzalisha hao ng'ombe, turudishie yale makoo, wale ng'ombe walioenda majike, turudishie hawa ng'ombe wote walioongezeka, baki nao. Hello, habari za leo? Hiyo si ni habari njema? Lakini yule Mokangi yeye akajifanya mjanja, yeye akawa anachukua hao wanaozaliwa anawekeza pembeni, wanaozaliwa anawekeza pembeni. Hao wenye ng'ombe wakakasirika, wakaja wakaondoa ng'ombe wao wote na yale madume na ndama waliokuwepo, wakaondoka nao. Tunapata nini hapo? Funzo gani tunapata kwa huyu Mokangi na huyu Mungaini? Punga mkono kama mmenifahamu. Na ninyi jamaa wa Nyamongo kule Tarime kule, basi na ninyi msamiati huu mnaufahamu. Sisi kama mawakili tumeaminiwa na Mwenyezi Mungu, hatuna kitu. Tumeaminiwa na Mwenyezi Mungu, ametupatia ng'ombe wake wawili wa kukama maziwa, ametupatia ng'ombe 4 wa kufanya nini? Wa kulima. Lakini pia sasa ametuaminia na kutupatia jembe la kukokotwa. Tunapokuwa tunazalisha, Mwenyezi Mungu ananiambia, ukishazalisha yangu Solongayo, ukishamaliza kuzalisha wewe niletee tu vitu vingapi? 2. Ile mama Luka 2 tunasoma akatoa senti ngapi? 2. Kwa hiyo naambiwa sasa, wewe katika hayo mambo ambayo umechuma kwa kutumia ng'ombe wangu, yani Mwenyezi Mungu ananiambia, nimechuma kwa kutumia mwili wake, nimechuma kwa kutumia macho yake aliyoona, nimechuma kwa kutumia mikono ambayo imeshika, nimechuma kwa kutumia miguu ya mwenyewe ambayo amewekeza kwenye mwili wangu. Mwisho wa siku ananiambia lete. Sasa kwa sababu wakati mwingine najiweka kwenye kundi la Mokangi. Hello, naomba tusiende kwenye kundi la Mokangi. Lakini wakati mwingine tunajiweka kwenye kundi la nani? La Mokangi. Tukipata hela, badala ya kwenda kwa mwenye yule aliyetupatia, tunaenda kuficha mahali fulani. Unajua tunaficha wapi? Hello, unajua tunaficha wapi? Tunaficha mahali fulani hivi. Tunaficha kwenye kununulia vocha ya mwezi mzima kwa ajili ya kuingia kwenye internet na nini. Tunaficha kwenye kununua muda wa maongezi wa mwezi mzima. Tunaficha kwenye kununua umeme. Tunaficha kwenye kulipia bili ya maji. Tunaficha kwenye bodaboda anayetubeba kwenda kazi na kurudi. Tunaficha kwenye karo ya watoto. Tunaficha kwenye harusi, michango ya harusi. Tunaficha kwenye sherehe mbalimbali. Lakini Mwenyezi Mungu anapokuja kuniuliza, sasa ulete basi, mbona nimekupatia na naona unapata? Alafu namwambia, Mwenyezi Mungu sikiliza, mimi siku hizi ni Mkangi. Hello, siku hizi mimi ni nani? Mkangi. Lakini Mwenyezi Mungu anasema, sitaki wewe uwe Mkangi, nataka wewe uwe mjanja. Maana tangu mwanzo sijakuumba wewe kuwa Mkangi, sijakuumba wewe kuwa mtu mbaya, sijakuumba wewe kuwa adui yangu, nimekuumba ili tushirikiane. Akisha nifundisha hivyo, sasa nagundua, kumbe natakiwa nifanye nini? Natakiwa nifanye nini? Niwe mjanja. Maana mimi ni mtoto wa Yesu, maana nimeumbwa kwa sura yake, nimeumbwa kwa matakwa yake mwenyewe. Ni yeye mwenyewe ameona mimi niwepo kwa kipindi hiki cha sasa chenye changamoto na hali ngumu ya uchumi. Sasa kuna watu ambao wameaminiwa kabisa, wamepewa bajaji. Kuna mtu hapa ni tajiri na amewapa vijana fulani bajaji, na anawaambia, sasa wanangu, kila juma mniletee shilingi hizi. Sijui kwamba wao mnarudisha shilingi ngapi, maana sijafanya wao utafiti.
Lakini najua kuna bajaji za mkataba, si ndio jamani? Vijana wamepewa na wameaminiwa. Kijana akishapewa hivyo anaambiwa ulete kila mwisho wa juma ulete. Yeye anafanya tu mwezi mmoja au miezi miwili au mitatu kwa uaminifu. Miezi mingine inayofuata ana hadithi nyingi kurudisha kwa huyo ambaye amemwamini na kumpa nini? Mkutano na kupa nini? Bajaji. Lakini mwingine ameaminiwa, labda uwezo wake si mkubwa sana na yeye mwenyewe amejipima, ameaminiwa bodaboda, ameaminiwa pikipiki. Lakini mwingine ameaminiwa, amepewa gari na anapiga bolt hapa mjini, anazunguka usiku na mchana. Kuwa mwaminifu kwa huyo ambaye amekuamini kukupatia hiyo gari lake, hiyo bajaji, hiyo pikipiki. Lakini sasa tuweke sasa application, tuweke matumizi maishani. Jinsi huyo ambaye amekupatia bajaji, amekupatia gari, amekupatia pikipiki, Mwenyezi Mungu na wewe amekupatia wewe. Haleluya. Kwa sababu amekupatia wewe, sasa wewe mwaminifu kwa vitu vyake. Na hapo ndipo ambapo tunapofika hapo, kanisa linafundisha sasa kwamba jamani, ili tuwe salama, hebu turudi kwenye misingi ambayo wana wa Israeli walitembea nayo na wakabarikiwa kabisa kabisa. Tutembee katika misingi ambayo wale kanisa lilipojifunza likaweka matumizi maishani, na kanisa likaanza katika nchi ya Marekani. Kutoka hapo likatuma wajumbe kwenda Ulaya, wakaenda wakaanzisha kazi Ulaya. Walipofika Ulaya, wa Ulaya nao wakatuma wajumbe, wakaja wakaanzisha kazi hapa kwetu Tanzania. Kule Mlimani wakaanzisha, na baadaye ikasambaa ikafika Dar es Salaam. Katoka Dar es Salaam hapo mpaka imefika Suka. Halo, hivi Suka ni Dar es Salaam au? Halo, mimi najua Dar es Salaam, najua Dar es Salaam ni Magomeni. Kwa kanisa letu Dar es Salaam ni wapi? Ni Magomeni. Kwa hiyo ikafika Magomeni, ikatua hapo. Na ilipotua hapo, watu wakafundishwa, wakawekwa halmasa, wakatoa mali zao, injili ikaenda mpaka ikafika wapi? Ikafika Kimara hapo, ikaenda ikafika Kirungule. Kirungule akasema tusiridhike na Kirungule, twende wapi? Twende Suka. Na ilipofika hapa Suka, ikaenda wapi? Hapo mbele kunaitwaje? Mavurunza. Na Mavurunza nao pale wanapambana, itoke hapo iende mahali pengine. Ndivyo ambavyo kazi ya Mungu inaenda, na inaenda pale ambapo watu wanapoona ni umuhimu kutoa mali zao ambazo wamepewa kwa ajili ya kusapoti kazi ya Mungu inatembea. Sasa kuna kisa hapa kimetolewa, Mama White anakisema hapa kwenye testimonies ya kwanza ukurasa 544. Naomba nisome tunapoelekea kuishiriza kipindi chetu. Kuna ndugu mmoja anaitwa D, wakati kanisa linaanza, akina James White na wenzake walipokuwa wamesoma Biblia vizuri na kuleta mpango wa kutoa kwa mpango, yani zaka na sadaka kwa pamoja. Kuna ndugu mmoja anaitwa D, anasema, mpendwa ndugu D, nakumbuka muonekano wako kati ya wengine. Nilionyeshwa katika njozi kule Rochester, New York, Disemba 25, 1865. Nilionyeshwa ulikuwa nyuma, maamuzi yako yamethibitika kwamba tuna ukweli, lakini bado hujawa na uzoefu wa mvuto wake wa utakaso. Hujafuata kwa makini nyayo za Mwokozi wetu, hivyo hujawa tayari kutembea kama yeye alivyotembea. Mama White anamwandikia huyo. Alafu anaendelea kusema, nilionyeshwa kitabu kile jina lako lilipoandikwa pamoja na majina ya wengine. Jina lako lilikuwa limefutwa kwa wino mweusi. Hello. Huyu ndugu D, neno lilipokuwa linafundisha, yani walipopata mpango wa kutoa, walipofundisha fundisho la kutoa kwa mpango, huyu ndugu D yeye akawa anapinga, anasema haiwezekani hiyo. Anasema kama kuna ukweli lakini mimi siko tayari. Mama White akamwandikia ujumbe kwamba nimeonyeshwa kwamba wewe unakubali kwamba huu ujumbe ni wa kweli, na jina lako ulipokuwa umeingia kanisani liliandikwa kwenye kitabu cha uzima, lakini nimeona limefutwa kwa wino mweusi. Akalia, je, haiwezekani hilo jina kurudishwa? Yesu akanyanyua mikono yake, anasema litarudi tu kama mimi nitaamua lirudi, wakati utakapokuwa umekubali kufuata maelekezo ambayo unapewa kama fundisho la kanisa. Mama White anaendelea, anasema, niliona jinsi ambavyo unakataa fundisho la kweli la Mungu
malaika waovu wamekuwa wakikuzingira na kutia giza katika njia zako. Kwa sababu hiyo hutaenda mbali sana, maana umekataa mpango wa Mungu. Jioni ya leo tunapomaliza, natamani tuwe mung'aini, tukubali habari na mpango wa mkangi, tuchukue mpango wa mung'aini, tufanye kazi kwa bidii, mafundisho tunayopewa tuyachukue, halafu tumwambie Mungu kama kuna mahali tumekosea, Mwenyezi Mungu atusamehe. Wanaosema kwamba Mwenyezi Mungu kwa neema yako, haya mambo tumefundishwa, tunafundishwa tena na tena na tena, mwaka huu iwe mwisho ili tuchukue hatua kwa neema ya Mungu. Wanaosema hivyo, simameni tunapoenda kuomba. Mungu awabariki sana. Mungu awabariki sana mnapofanya maamuzi ya mung'aini, mnapofanya maamuzi kabisa sahihi, maamuzi thabiti yanayomkubali Mwenyezi Mungu. Baba wa mbinguni, watoto wako tumesimama, tumekubali kuna mahali tulikuwa mkangi, yani tusiofuata maelekezo yako, lakini tunaamua tuwe mung'aini, tuwe watu wenye akili timamu. Kama yule bibi alivyotoa senti 2, alikubali mpango wa kutoa kwa mpangilio, zaka na sadaka. Kundi hili lote tunaomba tusamehe, tunaomba tukubali, tunaomba tupokee kwa jina la Yesu, amina. Asante sana Mchungaji Joseph Sorongai. Wakati huo kwaya ya Bigwa wakisogea hapa kutubariki na wimbo mmoja, Majumba Sita nao pia wakijiandaa na